njoo. Wote kujeni, kujeni wote. Kujeni wote. Kujeni wote baba na mama. Songa, songa, songa hapa. Asanteni sana baba na mama. Nataka mtu salamia tu ya jina, maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa majina naitwa Helen, nikiwa mama wa Ilagosa mdogo. Na kwa yale ambayo ametendeka, we give all the glory to God. Wacha mubarikiwe. Mirembe boss. Mirembe kandi. Mirembe jubereji. Nzinu bereji Ilagosa. Nakuta kumurekera nyasaye wa muromba. Kumita nisimbe simbe kusawezi. Ukwari. Mirembe boss. Nitu kufanya malika kutu ana wanje. Mirembe boss. Mirembe kandi. Nzinu mwana wangajere mendina mkulundu. So, we are going to have another holiday. Ni mama ya Ilagosa. Bwana Yesu asifiwe. Ilagosa ni mtoto wangu, mimi ndio nafuata mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiona Ilagosa nafikiria atanisika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amlinde, akuweke mahali pema, tutakutana. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe. Mimi naitwa Mama Sera Shivaji, mama yake wa kufuata mama. Mbarikiwe sana. All visitors, come to help my brothers. Ilagosa wa Ilagosa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. One, sadi sana kwa sadi, nipelekea Ilagosa wa Ilagosa said medis. Two, asadi sana kulipa bill. Three, asadi sana kuesha matunda. Last, asadi sana kunipeka mfupa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ibu uli mwosi, nende balena, nende mwana wetu robot kwa si. Nende mwana wako, mirepe mwosi. Mirembe, mirembe ya Ilagosa kwane. Nzinde mama uwe wilimina nyangai. Ilagosa uyu, wimbo yake wa kwanza ile Yesu. Ndi aliniletea nyumbani kwangu nubao. Hata mimi ni msani. Mimi ni msani, mnani wabia. Mimi ni msani. Uwa nafundisha. Wa mama, watoto vile wanaweza kukaa nyumbani. Na waume wao. Na Ilagosa akaniambia mama nitakuja, tusaidiane uniambie maneno. Nimekasirika na nafikiri Mungu atamweka mahali pema, mazuri na atamsindikisha sana sana. Watu ambao mko hapa, hapa mbele, musonge, watu hawa mide wanataka kuona watu wa familia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni jioni njema ambapo na mshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi Ilagosa ni kijana wangu. Mimi ni mama yake mdogo. Na ninakaa na Ilagosa Nairobi. Niliposikia Ilagosa ameenda hospitali, nilipanga nikaenda kule. Niliangalia Ilagosa akiwa mtoto wangu. Nikamuita Ilagosa. Haitiki. Bwana asifiwe.
Ilipo mwika mfani wakamu, kwa nini unyangali, alinyangali kwa kanyambia weni mama.